Simu tayari nachukua kavida kidogo hapa hapo. Gana wa? That is Miss Israj. Go and change your style, Bruce. Ready? Your phone is here. You see it? Ready? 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 Ah,
Abia Bibi. Tell Bibi, Bibi, I miss you. Mambia Bibi, I miss you. Mambia Bibi, I miss you. Mambia Bibi, I miss you. Jamani kweli ni kitu chema kusema ukweli kumweka mtu huru. Jamani kweli ni kitu chema kusema ukweli kumweka mtu huru, lakini watu wengi wanashindwa kutumia. Utafuta tafuta nje wa midomo yao, lakini watu wengi wanashindwa kutumia. Utafuta tafuta nje wa midomo yao.